Ali Yasini au unaweza kuniita Tasha. Karibu katika blog yetu mpya ya Tasha Electrician. Leo nitaeleza jinsi ya kufitisha main switch ya njia nne. Hii ndio main switch yetu. Hii ndio circuit breaker. Hii inaitwa isolator. Hizi MCB. Hii inapokea umeme kutoka kwenye power ya TANESCO, inaleta hadi kwenye isolator. Shifu kwenye isolator inagaa kwenye MCB. MCB hizi ndio zitaanza kugawa katika nyumba kutokana na utumizi husika, kama kwenye taa, kama kwenye socket, kama una IC, kila kitu. Cha kwanza unaangalia tele wire iliyofika hapa. Hii ni live, hii ni neutral. Cha kwanza kabisa unachukua live unaiweka kwenye pointi ya live ya circuit breaker kama ifuatavyo. Unaangalia kama ishafunguka, unafungua vizuri. Kisha kule ishasogea vizuri ili usije ukafunga ikatokea luzi ikawa inaleta shida baadaye. Unaiweka, unakaza. Kisha unakaza vizuri na isitokee luzi aina yoyote. Kisha ushakaza kabisa vizuri, una test inang'oka. Ona ing'oki, basi ndio tayari imekaa vizuri. Pia unaenda kwenye baya ya neutral, unaifungua kama ulivyofungua ya huku, nayo unaichomeka pia vizuri kabisa. Kisha inakaa vizuri vile vile, sije katokea lose. Kisha kipindi unafunga, kisha unaishikilia, ina mtindo wa kuinuka juu. Shikilia vizuri. Hapo tayari ushachukua tele wire, ushaifunga katika isolator yako. Hatua inayofuata, unatoa moto kwenye circuit breaker, unapeleka kwenye isolator. Naika pembeni kifaa hiki, unachukua prize, naangalia waya mwingine wote hapa. Nakata. Kutoka huku kuja hapa inaingia 16. Kutoka hapa kuja kwenye isolator inakuja 4 mm. Kwa hiyo lazima uhakikishe hivyo. Ikitokea 4 mm hauna, unaenda kuchukua 2.5 kainyonga mara mbili, alafu unaiwekea. Kiandaa hivyo. Vile vile unalegeza pia kama mwanzo, unaikunja vizuri hivi hivi kidogo, imekaa hivi iwe rahisi kuingia kule. Naika hapo, unafunga, unalegeza na huku na zote, legeza vizuri. Hapo unafunga, kisha unafunga vizuri kabisa. Ruzi katika umeme haitakiwi. Yaani kitu cha kwanza cha kuzingatia, usiwe na ruzi ya aina yoyote, maana ruzi huwa inasababisha majanga, ndio mwanzo wa moto. Pia unalegeza na hii isolator vizuri. Waya wako unaipa hapo, unafunga. Napenda kusisitizia, haitakiwi ruzi. Ruzi ni mbaya sana, mbaya sana ruzi. Kisha imekaa vizuri hivi, seti vizuri, kazi ionekane kidogo artist ni nzuri. Hapo ushaipa moja. Unaitafuta waya mwingine ili nao ugulishe huko. Chukua.
Funga tena hapa, kata hizo. Kutoka na hapa waya wa 4 hakuna. Kisha unainyonga vizuri ili kidogo waya wena diameter inayotakiwa, maana ikiwa waya ambao ni mdogo inaleta pia madhara. Japo sio somo la leo, nitaelezea somo linalofuata umuhimu wa kutumia waya na saizi husika. Unazungusha vizuri hapa, unanyonga vizuri. Unaposhaandaa vizuri, chukua tena hapa kwenye hii circuit breaker ili peleke tena kwenye isolator. Kisha isiwe na ruzi. Ndio sehemu muhimu sana kuziangalia hizi. Funga. Kisha nikaza vizuri. Peka moto kwenye isoleta. Isoleta ishapata moto vizuri, nayo ishapata power hapo. Hatua inayofuata, toa moto kwenye isoleta, kulisha kwenye MCB. Hapa kutoka kwenye isoleta kuja kwenye MCB kuna kuoga na baa maalum kabisa, inakuja na hii main switch. Lakini ikitokea kama haipo, unatengeneza tena kitu kama hichi kwa ajili ya kulisha kutoka hapa kuleta hapa, kuleta imadi MCB zote zipate moto. Malegeza tena hizi screw zake. Kisha unalegeza vizuri. Kisha unaiweka tena vizuri. Kika. Unafunga. Funga zote hizi. Vile ruzi haitakiwi. Funga. Kisha unakaza vizuri kabisa. Hadi kufikia hapa, MCB zote zishapata moto nazo. Hatua inayofuata, kutoa moto kwenye MCB, kuitawanya sasa katika nyumba nzima. Hii 1.5. Hii hapa tumefunga hapo kwa ajili ya taa. Kwa hiyo unaangalia hapa kuna MCB zako. Kuna hii hapa ampia 10.
hii ampia 6, ampia 16, ampia 32. Taa, ili kukua na taa sasa hivi, hazitumi moto mkali mwingi. Ningependa kabisa kuelekeza hii ungepifunga kwenye ampia 6, ili zisiwe na unguungua. Sababu kama ukifunga kwenye ampia kubwa, mara nyingi inapata shida kuungua. Kwenye ampia 6, maana hiki ni chumba kimoja tu. Kwa hiyo ampia 6 inaweza inaendesha vizuri bila kuwa na shida yoyote. Vile vile unalegeza hizi. Unaroll vizuri nadi. Hei vizuri. Unaweka ya kwenye ampia 6. Baada hapo hii nyuto yako naacha kwanza pembeni. Na hii macho pembeni kidogo. Hii ni 2.5 ni switch socket. Hapa una switch socket mbili. Hii switch socket ya chini na hii switch socket ya sehemu nyingine. Nayo pia unaichuna vizuri. Hapa sasa tunataka socket hizi mbili zote zitumie MCB moja. Unachofanya unachukua na hii socket ya chini na kisha unasogea ili ambatane na huyo ili iende pamoja itumie MCB moja. Ili washa hapa unajua socket huwa nazipo katika MCB, maana hiki ni chumba kimoja tu. Kwa hiyo ndio vizuri MCB nazo ziwe moja socket. Tayari ushaiunga vizuri. Na kuna umuhimu japokuwa hapa ina siku yake inafunga, lakini natokana hata huku kunje vizuri zishikane. Tayari ishafunguliwa. Pia na unaichukua. Unapiga kwenye MCB huko. Nayo unaikaza vizuri. Vizuri kabisa. Shamaliza hapo. Naangalia sasa kwenye neutral, kila kitu kimefika. Naamia kwenye neutral. Inabidi neutral moja itoke hapa kwenye isoleta ilete kwenye baya neutral. Napimisha kwanza huu unafika. Kama unafika nakata. Kata. Pia unachuna. Na pia unachuna. Upande huku haina haja kuikunja, ila upande wa isoleta ndio ikunje kidogo ili siwe na uzi imeshikile kwa nguvu. Kikunja hivi dogo inakuwa ni nene. Ndaisi manuweza kufunga hivi hivi peke yake hivi bila kuikunja, manyingi inachomokaga. Naregeza tena hii soleta yako. Kikisha napachika zuri isa. Kifunga na test kuivuta na mtindo ukaa nje. Mara ukafunga unafunga siku peke yake afu kumbe wao muache pembeni. Ili uhakikishe kama ile kweli imeshika. Na test kama ivuta hii. Unavuta kidogo naangalia pia. Ukiona ipo ngumu basi jua kwamba umefunga vizuri. Leta moto kwenye baya neutral. Kisha
pia baya neutral kipindi unafunga, kisha ncha isipitilize kugusa hadi bati, na inakuwa shida nyingine. Tunalegeza tena vizuri kumbona ipite. Legeza vizuri, kisha ncha hii nyuto isiguse bati. Kisa bati kuwe na triple. Tunafunga vizuri. Chukua na nyuto ya socket pia, nayo naichuna. Safi. Nalegeza baa moja ya neutral. Naiweka vizuri nayo. Kisha pia ncha yake isipitilize ikagusa bati, hiyo inakuwa ni shida pia. Kisha kio unafunga baa nyuto usipitilize ikagusa bati, kwa inabidi uwe makini sana hapa, maana hili ndio jiko lenyewe. Baada ya hapa nachukua tena baa nyuto nyingine, naichuna. Kisha maliza kuchuna vile vile, unaichukua unapeleka tena kwenye baa nyuto vile vile. Kisha meza hapo unaiweka, kisha vile vile ncha isiguse bati, ncha isiguse bati hata kidogo, kwa sababu ikigusa bati pia inaleta ni shida. Unafunga vizuri kabisa. Chukua na hii nyuto ya taa. Baada ya hapo unachukua nalegeza pia vile vile baa neutral. Kisha ncha isiguse bati. Gusa bati. Ndio baadaye site kuonekana nimefanya ovyo, kumbe ulijisahau tu neutral ikagusa bati. Kisha nipanga vizuri. Okay, hapo. Baada hapo nakusanya hizi ethi zote, kwa sababu hizi wayu ni waya wa twin, kwa hiyo ethi zake na nyingi zote zinakuwa ziko wazi. Kwa hiyo nahakikisha unaziroll vizuri, naziweka hapo. Weka vizuri, zoro vizuri zishikane. Maliza hapo kuna kata vizuri kuzisaizi. Baada ya kuzisaizi kwa nyumba, hii hata kama ukiweka kigusa bati huko, kwa sababu yenyewe tu imeshagusa bati, ncha yake itakigusa haina shida yoyote. Ina shida yoyote. Hadi kufikia hapo unakuwa tayari ushaifitisha message yako. Circuit breaker ishapata moto, umepeleka kwenye isolator. Isolator imeenda hadi kwenye MCB. MCB imetawanya kwenda katika
mambo mengine. Hapa umemaliza. Kitu kingine muhimu, kwa sababu TANESCO wakija kuwasha, mara nyingi wao wanapenda kuwasha tu circuit breaker. Kwa hiyo ili baadaye sio na mambo mengi, akisha fuse zako zote unaweka on, isolate unaweka on. Circuit breaker hata unaizima, usubiri ukishaingiza umeme, TANESCO wao moja kuwasha hii tu. Shemeza hapo napitia naangalia kweli zipo vizuri zote, na hakikisha zimekuja sawa. Wire zimeingia hapo kutoka tele wire TANESCO, zimetoka zimeingia kwenye isolator, hii imetoka imeingia kwenye bar neutral, hii imetoka imeingia kwenye MCB, MCB zimetawanya kwenda katika vyumba hapo. Maliza chafata.